Jina naitwa Dominic Ndungu Mwangi, mkaaji wa hapa Moro. Sisi leo tumesikitika sana kwa sababu ya ile kisa ilifanyika hapa. Shule yetu hapa yenye ilikuwa tu ni tegemeo letu. Hii shule zamani mnajua ndio ilikuwa inaongoza area hii ya Nakuru. Hii shule ya Moro Academy Boys. Na sasa venye jana waligoma na wakaribu vitu vingi. Kwa majina naitwa Peter Getao, mkaaji wa Molo ama Mushaina. Sasa mimi ile sikitiko niko naye wakati sahihi ni ya kwamba shule yetu ya Moro Academy kuna shida ilikuwa hapa usiku. Mimi nikiwa kwangu nakaa karibu na hiyo shule pale juu tayari nisikia marisasi usiku. Lakini kuulizia nikasikia ati ni watoto ati wanapigana na maaskari msituni. Sasa niko na huzuni sana. Mimi hiyo marisasi ilikuwa nalia mpaka karibu nitoke chini ya kitanda. Sababu ilikuwa inalia, sasa nikashindwa hii mikono imekuja tena wametoka wapi? Sasa nilisikitika kwamba watoto wenye walikuwa wanaperform within Molo constituency na Kenya mzima ati ndio wao tena shule imeharibika. Tunasikitiko kubwa sana. Tuleni. Tukasikitika tukajiuliza ni nini. Sasa tunasikitika kusikia ati tena ati wanafunzi wamefukuzwa, wameambiwa rudi nyumbani. Na ile damage wamefanya ni wazazi watarudi kwa mfuko tena wakuje kugharamia. Tunashindwa ni management ya shule imeenda kombo ama ni wapi kumeenda mrama, kwa sababu sisi tegemeo letu kutoka zamani ilikuwa hii shule. Na hii shule tulikuwa tumeiamini, hata ukileta mtoto wako hapa watu kutoka mbalimbali Mombasa, Nairobi, kila mahali, hata anafikiria wengine kutoka nchi za nje walikuwa naleta watoto wao hapa. Hata tukisikia hata hii shule imekosa discipline namna hiyo, sisi tunasikitika. Hii shule yetu ndio ilikuwa inaongoza area hii. Ile wakati wa Matiangi, wakati alikuwa kwa education, hata nakumbuka siku moja wakati wakifanya exam Matiangi aliingia kwa hii shule. Lakini kutoka Matiangi aingie kwa hii shule, shule yetu hatujawahi sikia hata top 100. Sasa tunashindwa kweni ni management referee ama ni kitu gani, kwa sababu kweli sisi tegemeo yetu ilikuwa hapa na hii shule yetu ilikuwa inaongoza. Lakini sasa jana marisasi tu ndio tulikuwa tunasikia kwa manyumba, watoto wanakibisana na askari. Sasa tukashindwa na tukasikia hata watoto kwa saa walienda kwa msitu. Ile kitu ya kusikitiza sana. Hiyo watoto wanaenda hata kwa msitu kujificha huko. Sasa sisi tumesikitika. Sasa shule tuko naye hapa. Watoto wanafunga shule siku tano. Wakifunga shule wanarudi nyumbani. Alafu wanarudi shule. Unaitisha school fees. Unalipa school fees. Baadaye watoto wanafukuzwa. Mimi nauliza swali moja. Mtoto anafukuzwa shule anaenda midterm alafu anarudi shule. School fees ni kwanza, school fees ni ya school gap. Sasa hivi watoto wamefukuzwa shule. Wamegoma. Sio mashule. Tujue je, kimeendelea na mbele. Tuulize swali. Pengine shule sasa. Tujua ni nini kinaendelea na mbele. Watoto ni wao wanaendelea kwenda nyumbani. Shida iko wapi? Walimu waongee na sisi. Tujue kenye kinaendelea na mbele, watoto wameenda nyumbani. Watoto wamerudi shule mandi. Leo ni siku ngapi imeendelea? Wakaji wa Molo, ni vizuri serikali ingilie kati. Tujue shida hii shule ni nini, sababu kwa muda fulani hatujasikia hii shule ikiperform hata kidogo. Inapitwa na mashule zingine kama Elbogon Secondary, inapitwa na mashule yenye zilikuwa nyuma. Kwa hivyo tunaomba management liangaliwe, serikali iingilie kati, iangalie hii mambo ya shule yetu, sababu ndio ilikuwa tegemeo kwetu wakawaji wa Molo. Shida nyingine yenye tuko naye ni ya kwamba last week tu ndio watoto wetu walirudi shule. Sisi tuko na mzigo sana, sababu hao watoto bado walilipiwa school fees na wazazi. Na hii mnajua ni muda wa COVID-19 yenye tuna changamoto kubwa sana ya wazazi. Sasa tunashindwa tena wazazi tena tugalamike tena kwa hiyo damages watoto wetu wamefanya. Sisi tukiwa wazazi tuko na shida kubwa sana na hii shule. Hatutaki mambo kama hii, na serikali inastahili iangalie vizuri sana. Sababu mzazi saa hii hata mtoto akirudi nyumbani sisi hatuna pesa. Tumetoa wapi pesa? The last two good weeks ndio amerudi shule. Tena tukuje wakuje manyumbani kwetu
tena nini mtu ataitishwa auze ndivyo arudishe mtoto shule? Hakuna. Kwa hivyo watoto wote wamefukuzwa, wote wako nyumbani saa hii, na hiyo damages ni wazazi wanawekewa gharama. Kwa hivyo tunataka serikali iangalie shule.